Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Guterres aeleza kushtushwa kwake na kitendo cha raia kubakwa na hata kukatwa vichwa huko Cabo Delgado nchini Msumbiji. Mafunzo ya FAO ya kilimo hifadhi huko Kigoma nchini Tanzania kuwa mkombozi kwa mkulima. Ni kwa vipi basi? Fuatana nami. Na leo basi mashinani, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA anazungumzia hatua za kukabiliana na saratani katika nchi zinazoendelea. Karibu. Hujambo na karibu, na leo ni Jumatano ya Novemba 11 mwaka 2020, nami ni Asumta Maswen na kukaribisha kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo zimekuandalia siku hii ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Jumatano. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameelezea kushtushwa kwake na ripoti za mauaji yaliyofanywa na vikundi vilivyojihami katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji. Grace Kaneia na maelezo zaidi. Taarifa ya katibu mkuu iliyotolewa Jumanne usiku na msemaji wake jijini New York Marekani imemnukua kishtushwa na vitendo hivyo vya mauaji vilivyohusisha pia wanawake na watoto kukatwa vichwa, kutekwa na kubakwa. Guterres amelaani vikali ukatili huo, huku akitaka mamlaka za Msumbiji zifanye uchunguzi wa kina wa matukio hayo na wahusika wafikishwe mbele ya sheria. Ametoa wito kwa pande zote kinzani kwenye mzozo katika eneo hilo zizingatie wajibu wao kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu na haki za binadamu. Katibu mkuu amesisitiza ahadi ya Umoja wa Mataifa ya kuendelea kusaidia serikali ya Msumbiji katika kushughulikia mahitaji yake ya kibinadamu na juhudi za kulinda haki hizo sambamba na kusongesha maendeleo na kuzuia kusambaa kwa misimamo mikali. Tangu mwaka 2017, Cabo Delgado imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami, mashambulizi ambayo mara kwa mara yamesababisha wananchi kukimbia makazi yao na kusaka hifadhi kwenye majimbo mengine ya Nampula na Niassa. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu, majeruhi na hata uharibifu wa miundombinu, miundombinu ambayo tayari imesambaratishwa na kimbunga Kenneth mwaka 2019. Mwezi Septemba mwaka huu, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa lilionyesha wasiwasi wake mkubwa kutokana na kudorora kwa hali ya kiusalama kwenye jimbo hilo la Cabo Delgado, hali inayozorotesha zaidi hali ya kibinadamu na maelfu ya watu wanahitaji msaada. Mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami yamesababisha zaidi ya watu 300,000 kukimbia makazi yao, ambapo 1,000 wameingia Tanzania. Shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO nchini Tanzania chini ya programu ya pamoja Kigoma au Kigoma Joint Program KJP wameendesha mafunzo ya kilimo hifadhi kwa wakulima mkoani Kigoma. Aimidio Yolotu anafafanua zaidi. Kilimo cha mazao. Nakata mashine kama hivi. Nimeshaweka mbolea hivi. Mkoani Kigoma nchini Tanzania katika wilaya ya Kibondo. Mafunzo kwa vitendo yakiendelea kwa wakulima viongozi juu ya kilimo hifadhi ambacho kinalenga kutosumbua udongo sio tu wakati wa palizi ya shamba bali pia wakati wa upanzi. Kilimo hiki hutoa fursa ya kuchimba shimo pale tu ambapo mbegu inapandwa kwa kutumia jembe maalum au lile likokotwalo na ng'ombe, na hata magugu kuepushwa kuota kwa kupulizia dawa ya kuyaangamiza. Tumepanda hapa katikati hapa. Unapoweka mbolea yako uzingatie mlalo wa shamba, si ndio? Shamba tu sinazama hivi. Na mbolea yako ukiweka huku ina maana mimea haiwezi kupata, si ndio? Kwa hiyo lazima uweke ukwangue hivi, sawa? Na kwangua hapa pembeni, sawa? Unaweka vizibo vyako vingapi? Kizibo cha kwanza unaweka. Kizibo cha pili unafanyaje? Unafukia. Jumla ya wakulima viongozi 120 wamepata mafunzo haya kupitia shamba darasa, yakijumuisha mafunzo ya nadharia na vitendo katika kuandaa shamba, uhakiki wa mashimo, uwekaji wa mbolea ikiwemo samadi na mbolea za viwandani, upandaji wa mbegu na mbinu za kudhibiti magugu na visumbufu vya mazao shambani. Hichi chenda gomba. Jamani, hapa ametumia nguvu nyingi wapi? Wakati kilimo hifadhi tunakufundisha kwamba utumii nguvu zike ndio kuruka. Sawa? Mkufunzi Phineas Raphael alitumia hata lugha ya Kiha kutoa mafunzo, na maswali yalipoulizwa wakati wa mafunzo haya siku tatu, majibu yalipatikana. Mnufaika akafunguka. Kilimo hifadhi ni kilimo kisichosumbua udongo. Faida yake, nalima shamba dogo, mavuno mengi. Nufaa pangu, kuanzia pangu mpaka kizazi chote kitakachofuata. FAO inasema
Matarajio ya baadaye ni wakulima hawa viongozi kuendesha mafunzo kupitia mashamba darasa ya kata katika vikundi vyao, na mradi utawapatia pembejeo kwa ajili ya mafunzo kupitia mashamba darasa. Mafunzo hayo yamefanyika katika halmashauri za Kakonko, Kibondo na Kasulu vijijini na mji, na kuendeshwa kwa pamoja na mkufunzi ambaye ni mnufaika wa mafunzo ya kilimo hifadhi kupitia shirika la Gatsby Africa. Punde basi ni mashinani ambapo mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Mariano Grossi anaelezea mapambano dhidi ya ugonjwa wa saratani. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kupata taarifa mbalimbali, picha, video na sauti, na unaweza vile vile ukapakua. Mimi ni Asunta Masoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu ambazo tumekuandalia siku ya leo. Polisi wa Umoja Mataifa UNPOL waliko katika mpango wa Umoja Mataifa wa kuweka utulivu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, wanajiandaa kwa pamoja na vikosi vya usalama vya taifa hilo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu. Jason Nyakundi na maelezo zaidi. Katika mitaa ya mji mkuu Bangi, hali ni ya tafran, huku vikosi vya usalama vya serikali na polisi wa Umoja wa Mataifa wakijaribu kuikabili. Na kinachoendelea sio mashambulizi wala machafuko halisi, bali ni mazoezi ya mfano ya kujiandaa endapo vurugu na machafuko yatazuka wakati wa uchaguzi wa tarehe 27 Disemba mwaka huu nchini humo. Mazoezi haya mfano yaliyofanyika mjini Bangi na viunga vyake yanayojumuisha uwezekano wa matukio mbalimbali yanaendeshwa na mpango wa MINUSCA ambao mkuu wake Manke Ndiaye anasema mazoezi haya ni muhimu sana kwa sababu tunakaribia tarehe ya uchaguzi. Kutakuwa na maandamano mengi, maandamano ya kijamii na kisiasa, na chochote kinawezekana. Tuko katika nchi iliyogubikwa na vita. Mazingira ya matukio mbalimbali yametumika kuandaa mazoezi haya, kama vile kushambuliwa kwa mji wa Bangi na makundi yenye silaha kutoka kwenye majimbo au kwa waasi maarufu. Bwana Ndiaye anasema ni bora kujiandaa kuliko kushtukizwa. Changamoto nyingi zinatusubiri na mazoezi haya yanakwenda sanjari na mtazamo huo. Tutawezaje kukidhi changamoto za usalama wakati tunajua kwamba lengo letu ni kulinda umma? Hatuko hapa kukandamiza waandamanaji. Tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza uhuru wa demokrasia na uhuru wote, lakini kwa kuheshimu sheria. MINUSCA inasema mazoezi haya ya ushirikiano na jeshi la Jamhuri ya Afrika Kati na vikosi vya usalama ni ya kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao unafanyika kwa usalama. Kama nilivyokuahidi, sasa umewadia wakati wa mashinani. Tuungane na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA, Rafael Mariano Grossi. Yeye anatoa wito wake wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa saratani hasa katika nchi zinazoendelea. Millions of women around the world. Mamilioni ya wanawake kote ulimwenguni na hususan katika nchi zinazoendelea wanafariki dunia kutokana na magonjwa ya saratani, kwa mfano saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi ambayo inaweza kutibiwa na kupona katika sehemu nyingine. Tunayo teknolojia na tuna vifaa, tuna elimu ya sayansi ya kufanya hivyo na tunazo rasilimali. Ni wakati wa kuweka vitu hivyo vyote pamoja na kutokomeza janga hili. And put an end to this tragedy. Shukran Rafael Mariano Grossi kwa ujumbe huo mwanana kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Lakini vile vile tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti, makala na video. Lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Asumta Masoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.